Mungu huwa anamfanyia kwa neema ambao inashuka kwako kulingana na level yako. So unapewa mafuta na unapewa neema kulingana na kiwango chako cha imani na level yako mahali huko. So you operate on that power. That is Romans chapter 12, verse number 5 and 6. Unapewa neema kadri ya kipimo ya imani yako. Hallelujah. Hiyo naombanga nayo. Now, there is a difference. Wakati Mungu anawatumishi, ambao sasa, kuna vile Mungu anakuweka, kama sasa hizi ilijulikana masanga kuomba. Sasa hiyo masaa, kuna neema inashuka ambao ni kubwa kuliko yako. Na hiyo neema ikishuka, ni neema ambao tunaitenga pia corporate. Sasa hiyo neema, mahali wewe ulifikia imani yako, mahali mafuta yako ilifikia, sasa una connect na hii maombezi. Sasa hapa mtu kama unakonga na akili ya kiroho, kuna vitu ambavyo unajua inakushindanga. Sasa uko chini ya moto huu mkubwa neema hii, because sasa kuna neema ambayo Mungu ameniweka. So neema hii, wakati naomba, wewe lazima kama una akili unajiconnect nayo, na hapo ndio unaomba maombi yako fly na unashika line. Ninasema nini? Sasa ninasema kitu pia unajisikia, na pia unaongeza yako. Katika hali hizo kuna mafuta unanyonya na kuna level unaingia. Kuna mtu unanyonya, kuna level unaingia. Kama ulikuwa umechoka sasa uchoke tena, unasikia ni kama unasonga tena. So when I say kwamba kila mtu aombe kile ambacho ulikuwa naomba. Now under that cover ni kama unapewa open window. Sema yako chini ya cover hiyo. Hallelujah. Sasa hapo ndio unapenya ile mipaka uko nazo. Mafuta huwa ina mipaka. Mafuta ina mipaka. Kuna mipaka Mungu anakuwekea. So Yesu akasema, lakini mimi Mungu naomba kwamba, Yesu akasema, na mimi umenipaka na mafuta isiyokuwa na mipaka. Umenitia mafuta isiyokuwa na mipaka. That you've anointed me with anointing that is without measure. Hallelujah. Now hiyo iko na wakati wake. So when we pray like this, sasa naondoka kwa ile mipaka yako sasa, unanyemelea upande gani? Unachukua advantage of having a father. Bwana asifiwe. So nilikuwa naomba lafu nasikia kuna watu wajenge kwa hiyo mafuta. But kuna watu ambao walikuwa wanajiingiza. Sasa hapo ukiingia, please jifanye wewe, jifanyishie kwamba wewe ni kama mtoto. Unashika kila kitu ambacho unaombewa. Hallelujah. Na katika leo unaondoka hapa kama uko na nguvu. So I pray that next time wakati nafanya maombi kama hayo, basi unashika hiyo mafuta. Unashika hiyo neema. On Sunday tuliomba hapa na ilikuwa ni Sunday ama ni Friday kesho. Nikasikia nimeondoka na mafuta mingi sana, watu walishinda kushika. So I pray that if God gives a chance like that, unashika hiyo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Aya, pige Bwana Yesu makofi basi.